Maranatha na Ellen G. White, sura ya 11, kuharakisha ujio wake. Warumi 9:28 Biblia nasema, kwa maana Bwana atalitekesa neno lake juu ya inchi, akilimaliza na kulikata. Nenda kusema, katika unabii wa kuharibiwa kwa Yerusalemu, Kristo alisema, na kwa sababu ya kuongezeka maazi, upendo wa wingi utapoa, lakini mwenye kufumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ulimwengu itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Unabii huu utatimia tena. Wingu wa uofu katika siku hizo linafanana na ule wa kisasi hiki. Itakuwa hivyo pia kwa unabii unaohusu kuhubiriwa kwa injili. Kabla ya kuanguka kwa Yerusalemu, Paulo akiandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alisema kuwa injili ilikuwa imehubiriwa kwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu. Kwa hiyo sasa, kabla ya kuja kwa mwana wa Adamu, injili ya milele itahubiriwa kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Mungu ameweka siku atakayowahukumu ulimwengu. Kristo anatuambia siku hiyo itatokea lini. Asemi kwamba ulimwengu wote utaongolewa, ila habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tunao uwezo wa kuharakisha kurudi kwa Bwana kwa kuhubiri injili kwa ulimwengu. Hatupasi kutazamia tu, bali kuharakisha ujio wa siku ya Mungu. Petro wa pili 3:12. Kama kanisa la Mungu lingefanya kazi iliyotumwa kama Mungu alivyoagiza, ulimwengu wote ungekuwa umekwisha kuonywa, na Bwana Yesu angekuwa amekwisha kuja katika dunia yetu kwa uso na utukufu mkuu. Kinachotufanya tuendelee kuwa katika dunia hii ya dhambi na usuni kwa miaka mingi ni kutokuamini, kuipenda dunia, kutokujitakaza na mashindano miongoni mwa wale wanaodai kwa watu wa Bwana. Tunaweza tukaendelea kubaki katika dunia hii kwa miaka mingi zaidi kwa sababu ya ukaidi, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Lakini kwa ajili ya Kristo, watu wake hawapaswi kuongeza dhambi juu ya dhambi kwa kumtuhumu Mungu juu ya habari za utendaji wao wenyewe usiofaa.